Hi guys, it's Nomura Sonsongeni, the very interesting video. And as you can see in the picture is Mom Virginia Wangari, the CEO of Virginia Wangari TV. So guys, the reason I've brought Mom Virginia here, she did something that amazed and touched my heart so much, because yesterday her daughter Nyawira, the one I had posted about the new CEO in town, just opened officially her new company. Like her new company, now it's officially open, the Lucy Global Entertainment Company. So Mom Virginia was the one who was opening it, as in she was the chief guest, and so I think it was the best moment for her. And one thing I learned about Mom Virginia is that as parents, we should always be the front line to support our kid no matter what. We should always say good words for our kid. We should always speak blessings to our kids. And the moment that touched me so much is the moment where she was blessing Nyawira and her daughter. I felt like women or parents should follow her path and bless their kids, so that no matter whatever they do, with the carrying their parent blessing, it's very important. So guys, I'm going to leave the video of her blessing Nyawira and see what I'm saying. So guys, subscribe to my YouTube channel, and congratulations Nyawira for your new company. So that tuanze ndio naye Mungu atubariki sana. Kwa hivyo sisi wote tupeleke mioyo yetu, na sisi wote, kila mtu ananena mambo mazuri kuhusu Lucy na familia yake. Kila mtu akuwe na maono mazuri, na sisi wote tumpatie hiyo baraka, sababu naye ni Mungu, because we want all of us to tap anointing na blessings kutokana na hii ceremony ya Lucy. Kwa hivyo karibuni nyinyi wote, na karibuni nyinyi, na kila mtu asimame on behalf of simama on behalf of your family. Yes, na kila mtu acheni tusimame, na ukisimama mahali umesimama, simama on behalf of your family, simama on behalf of your watoto wako, sababu tunajua ni kubarikiwa, tunabarikiwa sasa. Kwa hivyo tunataka kufika kwa Lucy. Don't fear. You stand still. Na Mungu wako pamoja na wewe. Kwa hivyo hiyo mikono yako, we declare the heart, and we declare the heart are blessed. Hii mikono, kila kitu yenye itashika, tumesema imebarikiwa sana. Na hakuna pesa hata yoyote utakaposhika itaenda kwa magonjwa, kwa vipo, kwa mambo mabaya. Tumekataa katika jina la Yesu. Ile pesa utapokea ni ya kusaidia walio wagonjwa, ni ya kusaidia the needy people. Wenye wamefugwa wapugwa, siku moja ulikuwa mgonjwa,
lakini you know the charities yenye wanapitia. Kwa hivyo hii mikono ni ya kuwatembelea katika jina la Yesu. Miguu yako ruhusa imebarikiwa. Popote itakapotembea, itakapokanyaga, itakuwa inakanyaga. Yes, vitu zote mbaya. Manyoka na kila kitu na waganga. Hii miguu yako itakuwa juu ya kila kitu. In the name of Jesus, you are old Lucy is blessed. You are blessed. No miscarriage haitawahi onekana. In the name of Jesus, Bwana atakubariki. Utalia sababu ya mtoto. Wakati utahitaji mtoto, the Lord that I serve atakupatia sababu wewe ni Mungu. The whole of your body is blessed. Yes, you will live alive. Yenye hutapatana na magonjwa ya kukulemea. Magonjwa yote inajiita majina. The Lord that I serve amesema atakushindania sababu yeye ni Mungu. Mafikirio yako itakuwa zuri na itakuwa inafikiria kuhusu huyo Mungu. Na hakuna hata siku moja. Kuna watu wanakuana na mapepo ya kuharibu akili, lakini you are secure with the blood of Jesus. You are saved. Utakuwa unafikiria mambo ya kusaidia watu na mambo ya kutetea the kingdom of God because you are blessed. Lucy, you are blessed. Popote utakapoenda, ukilala na ukiamuka, you are blessed. Your baby is blessed. Julie is blessed. Julie atakuwa akipenda huyu Mungu na atakuwa msichana mzuri. No weapon set against this baby will ever prosper in the name of Jesus. Mikono ya baby ya Julie is blessed. Hii mikono itakuwa imebarikiwa sana wakati wowote, kitu yoyote atakaposhika itakuwa ya kubarikiwa sana. Na hakuna kitu itapotea ikiwa kwa mikono ya huyu mtoto, sababu huyu mtoto uzazi wake umebarikiwa. Uzazi wake umebarikiwa sababu huyu ni mtoto wa mtumishi wa Mungu. Miguu yake imebarikiwa. Popote atakapoenda, Mungu atakuwa pamoja na yeye. Miguu haitatembea mahali pabaya. Mtoto hata kidnapiwa in the name of Jesus, sababu malaika wa Mungu watakuwa pamoja naye. The family is blessed. Even Fantasia is blessed. Mambo yake yote itakuwa mzuri. Na Mungu atamuinua. Mungu atawajoin na upendo wake sababu yeye ni Mungu. Mtakuwa example to the couples sababu yeye ni Mungu. Kwa hivyo mmebarikiwa sana. Familia yao imebarikiwa na familia yenu inabarikiwa. Na hutakuwa tu na roho ya rejection. Mungu amesema. So guys, thank you so much for watching. Please keep subscribing and keep supporting Virginia family as they continue with their project, and God will bless you. Keep subscribe to Virginia Wangari TV and Lucy Ministry of Hope channel. Bye bye guys, thank you so much for watching and God bless you, and don't forget to like and hit the notification bell so that you know anytime I upload new video. Bye bye.